Umuhimu wa projects ama miradi kama hii ambayo nimekuja kuzuru leo ni mawili matatu. Ya kwanza kabisa ni kupeana maji ya kutumia pale kwa maboma, ndiposa mama wetu waache kutembea kilomita 10, kilomita 5 kwenda kutafuta maji ya kutumia kwa boma. Na maanisha ya kwamba yale masaa wanangekuwa saa ingine wanatumia kwenda mbali, wataweka kwa kufanya kazi ingine ya kufaidi jamii. Ya pili ni kumaanisha ya kwamba tutaweza kulima pale vyakula na mambo ya food security kwa boma na kwa community ipatikane, food and nutrition security. Ya tatu ni kumaanisha ya kwamba ile vyakula itabaki, tushalisha maboma zetu na watoto wetu, tutaweza kupeleka kwa soko, extending the issue of food security na vile vile kupata hela ya kutusaidia na ile kazi ingine. Hiyo ndio maana ya maendeleo, na hiyo ndio ule msimamo Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi anataka kila mtu afanye. Sio yale mengine ya kutembea kama hatuelewi, kwa vile tunajua development of a country ndio iko mbele kibao hata kupita mambo yale mengine tumeona watu wakizungumza hapa.